Right, mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuchacha humu nchini wakati ambapo seneta wa kaunti ya Kakamega bwana BONY KHALWALE sasa amemtaka Rais William Samoei Ruto kuachisha kazi kwanza Trade CS ambaye ni Moses Kuria na vile vile President Economic Advisor David Ndii. Katika ujumbe ambao KHALWALE amezungumzia leo hii amesema hivi: I want to tell Ruto that the people you have given jobs have put you in deep trouble. The CS for trade and energy and your economic advisors must tell Kenyans what they mean when they say they are buying fuel on the government to the government deal. Sack these people so that the fuel prices can come down. BONY KHALWALE amezungumza leo hii. Kwa hivyo amemrai kiongozi wa nchi William Samoei Ruto awatimue kazini waziri yule wa biashara na viwanda Moses Kuria ambaye amekuwa kitrend katika mitandao ya kijamii na vile vile hivi majuzi alizungumza kwamba wakati ambapo naibu rais hayuko na rais mwenyewe yeye ndio anayesimamia. Kwa hivyo naibu rais baada ya kurejea humu nchini leo hii naye amesema kwamba viongozi ambao walichaguliwa wanafaa wa address wa Kenya kwa njia ambayo inafaa bali sio tu kuarushia cheche za maneno akimlenga hasa Moses Kuria. Kwa hivyo kimo chake Moses Kuria kimotoni wakati huu ambao tunazungumza huku viongozi wengi wa Kenya kwanza wakiendelea kusisitiza kwamba Moses Kuria apigwe kalamu. Ndizo taarifa za hivi sasa mtazamaji wangu, na rejea na taarifa zingine zaidi sukende mbali. Hii ni Iran Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Zidi kusubscribe hapa ndipo nyumbani.